Sawa, jambo. Jambo. Vipi? Samahani bwana bro, nilikuwa napita hapa, nikaambiwa ile gari tankozumu. Nikaona ngoja nimsubirie. Maana mimi na vipaji vingi bro, najua kuimba freestyle hapo kwa hapo na talent ya kuigiza, ila sina sponsor. Naomba msaada wako bro. Sawa, sijali. Una vipaji, si ndio? Ndio bro. Nitakucheki mwana. Tankozumu, naomba msaada wako bro, please. Saidie brother, naomba msaada, najua kuimba bro. Sasa unalia nini? Nataka nisaidie bro, usiondoke usiniache. Bro, tena namba simu hujanipa bro. Hujanisikiliza. Najua kuimba bro. Sasa kuna sababu gani ndugu yangu ya kulia? Kwani kuna kitu gani? Kama unanidai rafiki yangu? Hapana bro, ndio kulia hivyo. Kwa mtu mzigo, mtu mkubwa bro, na kaonaaga bro, nisaidie mpate kutoka mimi kujulikana bro. Najua kuimba, natunga hapo kwa hapo bro. Najua freestyle bro. Lakini mimi sio mwimbaji. Unaweza kanichukua kanipeleka kwa mwimbaji bro. Na pia najua kuigiza bro kama wewe. Uncle Zoom, najua kuigiza kama wewe bro. Saidie bro. Sawa. Hebu simama kwanza basi. Asante. Watu sio kapita kwa nakona kama nimekudhulumu. Niingie kwenye gari? Ah, usiingie kwenye gari. Nataka hapa nionyeshe hizo style ambazo unazijua. Una style ipi na style ipi unaifahamu? Na mimi napenda kama muziki hip hop. Naimba hip hop, freestyle, natunga hapo kwa hapo. Niambie nizungumzie nini kuhusu chochote hapa. Kweli? Eh, niambie chochote kuhusu wewe, niambie chochote unajua bro, nizungumzie kuhusu nini? Okay. Zungumzia kwamba tukio hili kutoka kule kuja huku utakuingia ndani. Kwa mbali anasikia harufu ya perfume. Wakati inapita nikaliona gari si la Uncle Zoom, mimi nikamsubiria. Mungu kaniambia Uncle Zoom ndo anaweza kunisaidia kujulikana kwenye dunia. Niko vizuri. Uncle Zoom ukinitoa atanijua mpaka Magufuli. Okay. Kwenye kuigiza? Najua kuigiza kama defender na comedian ya maneno ya kawaida. Defender ni maneno? Hey bro. Hebu tena. Nianzie wapi? Ah, mimi wote anzie giza ka defender. Shere la kula, nishjala. Alako bak. Jo. Inatosha. Nyingine kama defender, alafu na comedian ya maneno bro. Comedian vipi? Comedian kama yako maneno, mimi nabuni hapo kwa hapo mkanjali ya hivyo ni bro. Comedian. Buni tu. Na buni tu. I said bro. Uwezi amini bro. Tangu asubuhi mpaka sasa hivi sina hata 100 mdogo wako. Huh? Yaani kama nakuja ndege kutoka Marekani sasa hivi. Ulaya 200, Ulaya 200 mimi nabaki. Mimi nabaki bro, sina hata 100. Uwezi amini bro. Poa, sikia. Tunafahamu kuna janga la corona. Najua bro. Janga la corona hili. Toa mistari kuhusu corona. Najisoto na jihadhari vipi? Yaani Lunda kuskorona. Kuskorona. Yeah. Aha. Sasa hivi kweli noma. Sijasikia malaria ukimwi kinachoumiza kichwa ni corona. Tena vizuri. So wananchi mpaka Rais Magufuli ametuambia tujichunge. Walimu shule wazifunge. Aisee kweli noma. Sasa hivi sio ngoma bali ni corona. Hii ni mbaya. Corona sio Tanzania mpaka Ulaya. Kidesigner imefika mpaka South Congo mpaka China. So bwana Kisola, aisee corona bora hata ya Ebola. Nakupa dalili zake. Ukimwona mgonjwa kama huyo usimwache. Kukooa, kubanwa na mbavu, anaumwa mjanja, anaumwa mpaka mpumbavu. So unajua namna hii wanaumwa matajiri maskini mpaka wasanii. Freestyle ya kwanza uliniambia kuhusu nini tulivyokutana, ukasema ukamtaja rais. Ya pili kwenye corona ukamtaja rais. Hebu msifie Rais Magufuli tuone hiyo. Sasa hapo ndo nakuchukua hapo nikipita hivyo bro. Yaani tunaenda mimi niko